Hello my people, we're back again. Yani tumerudi tena. Tumepatana tena na mrembo mwingine hapa. Unaona venye ni mrembo. Tunataka tupigie chali yake, tujue kako loyal ama yuko loyal. Unajua mali kama hii si ya kuchezewa, you know. So, tupatie namba yake. Kwanza unaitwa nani? Unaitwa D. Tumefikia. Meiona. Strong, strong. Strong. Sasa. Unaongea na Pita? Unaongea na Pita? Umepotea. Uko. Adi nimehakusaka namba zako juu nilipoteza simu. Unanikumbuka? Hello. ¿Unikumbuki? Tracy. ¿Umenikumbuka? Sahi najifanya unijui. Hai, sawa tu. Ama ni juu maybe ulipata mtu sasa haisi kumbukwi. Guys, na hukumbusha aje? Kai sawa, sasa za ni kati din kama unikumbuki. Ndio. Nasema chote ni kate juu sasa unikumbuki. Nakusikia. Guys, si tuli meeting hapo tao. Hapo akai, ukumbuki. Guys. Pita, shuari, how comes? Adi tukaongea, ukumbuke? Ukumbuke tukiongea? Jodi nilikuwa na joko na namba yangu, sota nimeshtuka, how comes uniji? Unikumbuke? Bebe, unakumbuka ile story tuliongelelea last time? Ka bado uko na mtu? Kama bado uko na mtu ama bado ni wewe tu. Yeye tukiongea kama bado uko na mtu ama ni wewe tu. Uko peke yako bado. Kwa nini? Hai, sasa aje? Hai, how come tukumbuki na last month tulikuwa wote? Hai. Ni sawa tu. Poa basi. Ukinikumbuka utanipigia. So, guys. So, huyo kinda ako kinda loya amefeel ni kama kuna venye hiyo conversation. Atuwezi sema hayuko loyal juu ajaingia box. So, we will say ako loyal juu huyo masia mkumbuki. Lakini tungepata jina, tungemkuta. Lakini ni sawa tu. Ningempiga mabare mimi. Ningempiga kwake. So guys, subscribe. Subscribe. Tena tutakuta street ingine. To sanitize the streets. We are here to sanitize. Love you.